What's up, everybody? Hi, guys. I'm Ivy Eastern, and today I have an awesome MC. MC? The baddest MC in town. MC Tony in the house, your favorite MC, eh? Ivy. No, let's get off. Kufinya. And guys, let me know if you wafinyi na wafinyani. Yani, wafinyanzi. Tiongea mambo ya stima aongee mambo mengine. Mambo ya stima aje watu wa stima waongee. Aje kuongea mambo ya stima mambo. Ongea unataka serikali kupe kazi. Mimi niko na kazi. Na mbona unaongea mambo ya stima hapo? Unalingana swali yenye unaulizwa. Kuitia wewe utakufinya. Finya. Utakufinya. Utakufinya. We are hunting them. Don't worry, hata sauti yangu ilifinyo. Ilifinyo. Nitakufinya. So right about now tunaenda wapi? Mkuru kwa nani? Mkuru kwa jenga kutafuta watu. Mm-hmm. Wanaishi think your place tunawatafuta. Actually hatujui mm-hmm. Tunawatafuta. We are going to hunt them. And then tujue ni nani alifinywa? Ni nani alifinyana? Tujue the story behind kufinyanwa. 8 years later. Yeah. Sawa. So guys, tupatane huko, si ndio? Si ndio. Haya. Ama ni aje? Ndiyo, sisi sasa tukienda. Utaka mbele chani kufungulie. Aww. Aww. Thank you. Bakle. Hey. Sure. Niliwadanganya ni back left, kume nikamrusha back right. Alafu nikarudi huko nyuma. Kumejichocho kikafale mbele. Atiko driver. Kumbe niko. Tabia yako kama cameraman ndio anajifanya anataka mbele. Hmm? Sasa nikuulize. Huu mfinyu tunataka kumfanyia nini? Tunamfinya. Tafinywa. Haya. Mhm. Sijui what people will be expecting from us. I do not know what people are expecting from us. But the reality is ile inakuja inawafinya. Eh? We cameraman, angalia tu huko mbele kidogo, onyeshe kwenye tumetoka bro. Onyeshe huko. Tumetoka na huko. Na tunaenda huko. Nawaambia mfinyanzi. Amefinya njia. Hii amefinya njia. Mazee tumeenda mpaka Taj Mall tukapita. Taj Mall tukaenda sijui Mombasa Road. Alafu sasa ndio tunakuja hapa. Tumerudi na huku. Eh? Tumezunguka. Sasa tunaambiwa sijui tunaenda msikiti ya chini. Msikiti ya chini. Huko ndio tunaopata. Ukifika hapo police post msikiti ya chini. Kware. Ana I think ya kufinya watu aliona ile ajifinyie. Ajaribu kumkola. Acha na mkola tu saa hii. Tukifika hiyo area. Nasikia sauti yangu. Eh. Manze. Alafu unajua the biggest advantage that we have here. We have part of the best drivers. Yeah. Eh? Jemase travelers ndo wanatupeleka huko. Yeah, imagine. Hmm? They do hire self-drives, pickers and droppers. Tutaweka namba yao hapo. Namba yao iko hapa. Yeah. Yani ukitaka self-drive, hire, ukitaka pick-offs, pickups and drop-offs. Pick-offs. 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 Eh, ukitaka hizo mapick-offs na mapdrop-offs. Yeah, the best, the best. They are the best. Haya, ndio hiyo tunaanza kuingia huku. Sasa ndio tunaingia Mkuru kwa ni kwa nani? Ni kwa Jenga. Kwa Njogona. Kwa si kwa Njogona, ni kwa Jenga. Ndio huko sasa. Watu wamejificha. Chini tuulize kwa mfinya. Mfinyani. Nifinye. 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 Ndio huyu mfinya. Ndio huyu. Ndio huyu mfinya ako kwa mbiki, kwa mbiki mbiki. Kwa kwa nduzi. Ako kwa nduzi. Ndio huyu mfinya. Huyu anatufuata. Akuja na fikifiki. Kwa hapa nyuma. Mfungulie, mfungulie ndio huyo mfinya huyo, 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 huyo. I think that's the best.
So guys, tumefika kwa Mfinyi. Mfinyi. Mwenye alifinya. Mwenye alifinyana. Tunaenda kumfinya. Sika watatufinya. Sasa ndio ile pale. Amvinyo ule. Ule pale anaenda kumfinywa. Ule mfinywa. Ule mfinywa. Sasa ndio mfinywa. Sasa ndio mfinywa. Yoyo ah. Everybody knows him. Everybody knows him. Eh? Ah. Eh, baba. Usinifinye. Usinifinye. Eh? Aye. Eh? So guys, tumepata after amenifinya. Bado mabinyo mkoje. Yeah, so guys, tumempata ndio huyu. Ndio huyu. Huyu ndo alifinya. Yeah. Oh, huko kidogo ni mambo ya tamfinya. Sasa watu hawajui. So hi guys, as we said, tumefika huku Mukuru kwa Jenga, tumepata mfinyanzi. Tuta tumuite tu hivyo, but akona majina zake. So tampea chance ajiintroduce ndio tumjue, si ndio? Yeah. Habari zenu? Kwa sana. Mimi majina naitwa Aaron Asiba Matendechere. Nafikiri Matendechere. Nafikiri hapa ndio kwa nyumbani kwangu pili mimi nakaa. Okay. Hemu kabla tu confirm kila kitu, hemu sema ile nitakufinya. Nitakufinya. Yeah. Yeah. Unajua kuna wengi wanasema ni wao. Sasa tumepata ni? Ni yeye. Yeah. So mfinyazi ndio huyu. Ni nini ilikufanya ukaambia mse nitakufinya? Okay. Ninafikiri hiyo mwaka nafikiri mnaelewa mwaka gani? Sio kitu ya juzi, ni kitambo. Nilikuwa nimetoka kutafuta kibarua. Najua hapa Nairobi kila mtu utafuta kibarua. Sasa nilipofika pale nikaona gari ya Kenya Power inaweka nini pale, inatengeneza pale juu. Sasa kuteremuka kidogo chini, nikapata K24 iko hapo. Na kuna kijana mmoja alikuwa hapo anaongea mambo ya kuhusu stima. Ati vidole imefinywa. But mimi nikamsikiza, nikamsikiza vizuri. Nikaanza tu kumfaya hapo saa hiyo, nikasema wachana na kazi ya wenyewe, wenyewe wafanye kazi ya kazi yao. Wenyewe wafanye kazi yao. Sasa tukakibishana kidogo yeye hapo. Ndio sasa nikakuja nikasema nitakufinya. So hata mjuani, huko mnajuana? Hatukuwa tunajuana, mimi nilikuwa mpita njia. Hata sasa hii hujaimuona. Sijaimuona. Lakini leo tutakutana tu na yeye. Kwa hivyo sasa ukapata naye unaweza mfinya kidogo. Hii mambo ya kufinyana unajua ni kawaida, kila mtu huongea kufinyana. Ndio hata Kenya mzima nafikiri wameongea mambo ya kufinyana, wametoa ngoma ya kufinyana. Imaanisha tu kufinyana, sasa wamefurahia kitu cha kufinyana. For me, hata wengine tulikuwa tunadhani maybe mlikuwa na kanini ka beef hapo. Unajua kwambia mtu nitakufinya. Si kitu ya kawaida hivyo, ati nipate mtu hivyo ni mwambie nitakufinya. So umesema amko yule. Unajua wakati alisema ati nilikuwa nimesema wachana kazi ya wenyewe wafanye kazi yao. Yeye akasema akona kazi. Nikamuuliza mbona wewe unasema mambo ya stima na wewe si mwenye stima, wenye stima wako. Wakia kazi wenyewe. Nilipoona bado anakimbishana nikamwambia nitakufinya. Ama ulikuwa na uchungu. Ya kukosa kazi, sikuwa nimepata job. Sasa narudi home. Unarudi na furaha na mtu anaongea mambo yenye ajui. Mambo yenye ajui. Sasa mimi nikaanza tu kumfaya hapo. Sasa hiyo ulikuwa umetoka kutafuta job gani? Kutafuta job. Unajua kazi ilikuwa ya mjengo. Mimi si ati nilikuwa nitafuta job nyingine gani. Kwa nasunguka kutafuta mjengo. Hata nikipata kampuni, nijafanya. Lakini kwa naenda kutafuta mjengo. Hata nikipata kampuni napata. Unajua kutafuta job, unaenda hata kwa makampuni, bora uko na idea unauliza. Sikuwa nachagua hata ni kazi gani naenda kutafuta. Bora nipatane nayo tu. Mimi nachapa kazi. Lakini after hiyo bado sahii unatafuta job ama ulishapata job? Sasa unajua ni miaka mingi, but mimi nafanya biashara, niko na kinyosi na saluni.
That is in that span of 8 years. I'm going to go to the hospital. As much as tunauliza, are you that man? Unakasirikanga unaona mtu unamwambia venye ulimwambia mse. Ah, kwa saa hii na kitambo miaka imesonga. Ni saa hii miaka yangu. Si kama hapo kitambo. Unajua kila kitu wendi ka change. Yes. Saa hii niko na familia na wakati huo nilikuwa tuna familia bado, lakini saa hii niko na bibi wawili. I'm going to go to the house. Bibi wa kwanza kuna watoto sita, wa pili kuna watoto watatu. Watatu na bado unaongezea. Watatu mkikuja tu mtafinywa. Sasa hivi unajua ni kufinywa. Pia anatafuta watatu kama ufaso. Unataka? Nauliza watu na wewe umepata opportunity. Opportunity. Sasa kufinywa. Yes. So basically wewe unaweza ambia nini wa Kenya? Ile kile naweza ambia wa Kenya, kulingana na vile wamefurahia na hii kufinya, imeenda dunia mzima, wafanya kitu kidogo tu ya kujenga maisha yangu pamoja na familia yangu, kwa sababu kuna wengi ambao wameshafurahia, kuna wengi wameshatoa t-shirt, but mimi sikatai mtu kufurahia hiyo kitu yangu hiyo yenye nimetoa, but ni kujijenga jina, ambapo maisha huanga hivyo. So unataka wa Kenya kufanyie nini? Hata si wa Kenya, watu wengi dunia kufanyie nini? Ukipata mahali penye unaweza kuwa unapata mkate wako wa kila siku, so unajua iko tu sawa. Uwezi taka hiyo biashara yako ya kinyozi ikuwe kubwa? Naweza taka ikuwe kubwa. Naweza taka ikuwe kubwa, but unajua mimi kwa upande wangu mimi najua tu kunyoa. Kunyoa, but unajua si unaweza andika watu. Kuandika watu si mbaya kama nitapata kuinuka hapo. Uone imeandikwa Mfinyanzi, Baba Shambo, and Carlo Beauty. Suwezi nikakataa. Suwezi nikakataa, na iza furahia nikikuwa na maia. Mesia, okay. Alafu, swali moja, naona mabishi zako hapa, mafans na nini, wako hii area. Una feeling aje ukitoka mtaani, unatembea huko kwote, unasikia tu wasee wanakuita, ya mfinya. Mtu akikuita mfinyanzi ama mfinyaji, utafurahia umungotee, kwa sababu hata yeye anataka apigwe na yeye picha vile wewe umepiga picha tayari. Umefurahia umepiga picha. Ambapo unajua kulingana na vile niliongea ilifurahisha watu wengi na ilisinya watu wengi. Ambapo watu wakaanza kusema mara mimi nishikwe, mara mimi nifanyie nini. Ambapo unajua kani niliongea si kuongea kwa sababu niliongea wakati huyo jamaa alikuwa anaongea hizo kitu. Mimi nikastukia tu nishamfaya kwa sababu unajua mimi nakuanga mtu wa vituko, na kuanga mtu wa kuchekesha, na kuanga mtu wa kufurahia. Yaani ma comedy mimi nafurahia anga ma comedy sana. Na vitu ya jokes, jokes mimi nafurahia anga sana. So you can be an actor. Nice act. Unaweza. Kabla tufanye kitu yote, act na udemu. Goja kidogo. Hapa hatuko kwa kuact, hapo kutuko kwa kuojiwa. Hapa hakuna. Unajua, kulingana na familia yangu, kama ule ni mtoto wangu. Yupi? Ule ni msimama hapo. Kuja. Mtoto wangu first born ni huyu. Yupi? Huyu mwenye anashika simu. Kuja. Hata tuone. Wa pili ndio huyu. Haya, ninyi ni. Haya. Let's see the wife. Huyu ni msanii. Msanii. Acha tuone the wife. Msanii mbaya sana. Huyu ndio mke wako. Mke wangu wa kwanza. Yeah. Huyu ndio first born, huyu mwenye kwa hapo nyuma. Huyu ndio first born. Alafu huyu ndio? Huyu ndio second born. Alafu kuna wengine na kuna wengine na kuna wengine bado. Naamini msanii pale YouTube wa Yahudi Gang, MK Tani, angalia hapo mbaya sana, nitakufinya. Hemu, kama wewe ni msanii, tupe kitu yenye nimetongo maya nitakufinya ama kitu kama hiyo. Hemu tusikie. Yangu inaenda hivi.
Ndakufinya stingo za koloni na madana manamba za mashada za majani tani titani the mommy the body stingo za kibabi odi mahomi cheza tuki zombi jeshi matopeni na maluku za mabresh cash man. Mbaya sana, mbaya sana. MK Tani. MK Tani mbaya sana. Instagram, FB, kila kitu eh? Utaipata hapo na bado zinakaa. Na the squad big up. Wazi. Haya. Alpande official. Acha tu mama tusalimie. Salimia watu. Wa Kenya na wasalimu habari zenu. Kama jina naitwa Olfa Mora. Na mimi sina mengi ni kufurahia tu nikisikia mzee hapa ni celeb. Nakufia ma. Nafurahia sana nikisikia watu saa zingine hata nikipita kwa nje. Niaje? Nimefurahia sana nikikusalimia bibi ya celeb. Sasa wewe ni bibi ya celeb. Yenye unafurahia. Na mimi na niko na watoto, mimi ndio mama yao wa vijana. Vijana watano na msichana mmoja. So so unasikiaje ukitembea mtaani? Nasikia tu poa. But sasa napenda kuwa ni mselefu kama mimi. Nasikia tu poa, ni ile tu. Sasa una kakitu, lakini kila mtu anakuta bibi ya celeb. Ashai kufinya? Kawaida. By the way, watu wakiwa kwa familia, lazima finyo kidogo. Tide genji. So, I hear he's a very funny man. Yeah, ni wajoksi mingi. Kwa hivyo tunamaanisha kama ni wajoksi mingi, nimesikia watoto ni sita. Wote tulikuwa tunatoka joke. Wote, wote. So that is bibi ya mfinyi, mfinya, yani mwenye alifinya. Sawa sawa, tukiendelea hapa hivi, tunataka tu tusikie salamu kutoka kwa Firstborn. Firstborn, salimia tu watu. Mimi naitwa Joseph Matindechere. Social media handles zote mimi naitwa JZ Matesh, JZY alafu Matesh, na mimi ndio first born afrika kuwa na mzae sasa ni celeb. Big up. Wazi chide game. Kuja karibu. Haya, tumesikia kindly, nimesikia ako na katoto kadem. How many years? 4 years. Tafadhali kwa wale wase wenye mnatafuta ati mnatafuta tudema mama nini mutafinyo. Mutafinyo. Shauri yenu. So, right about now? I think nimemaliza. So, wenye utafanya, utapeana namba yako. Yeah. Yeah. His number. Na, how people to get you? Namba yangu ya simu ni 0721-6939-07. The number running hapa hivi, that is the number you can reach him. Kindly Kenyans. Support him. Msikuje mnasema, oh, ni fans, juu nini. Na kumbuka kuna 10 mili trend na ka video ka, nini hii wakati wa Jerusalem, nilikuwa naanguka. Sasa, nashindwa, people support, wanasema, hey, wanasambaza video and all that. But the reality is, support in whatever nini you can. Watu wenye muna print show, una print 50, mgaie 10, you see? Wewe unatoa song, mgaie pia. Unasikia hapa kuna msanii support. Ama ni aje? Ndio hivyo. Hii Kenya ni kusupportiana, si ndio? So, right about now guys, tunafikiria tuende kwa kinyozi. Amesema ako na job place yake. Let's go and see what he does nini. Sijui utanyolewa. Ako na salon, si kinyozi peke yake, ako na salon. Sawa. Sawa. Hapa tu. Aya. Oh, kuna hii hapa? Kuna hii hapa. Mwonyeshe. Hii hapa. Hapa. Kuna hii hapa. Hapa tu. Anatoa kakiti nini. Ama hapo. So, tufanye tu kitu, tupe salon ingine. Sindio? Aya. Aya, tuende kwa kinyozi na salon yake. Let's go see what he's doing. Finyi.
usimfinye huyu. Eh, ondoeni tutafinya. So guys, hii ni salon yake. Hii ni kinyozi. Hapa ndani tuone. So guys, as you see, that's simple dreams. Why don't you make it big? So guys, if you are there, make this place big. Let's support you. We need to see this place in Adiko Mfinya. Let's register it for him. Let's make it amazing. Yeah. Sasawa. Aya, sasawa. We are hungry. Tired as also. Where? So, guys, as you have seen, I'm gonna be there. So let's do something to that business of food. At least the share yake tuone ile. Ile na wili kidogo hata kama umeona salon yake ina mlango. Aina. Let's do something about it. Eh? Ama ni aje. At least aache kufinyana. Hata usimwona. Watu wanafinyania hapo. Eh, unaona kinyozi na salon zote zimefinyana. Guys. So basically, guys, let's try do something. Yeah, let's do something. Through Ivy's vlogs, through everything that is going to be happening, let's find a way of fundraising. If it's fundraising, if yeah, we can do that. As in, let's build him something better. Hata kama ni kamlango tu. As in, amesema 8 years ago hapo na hiyo business. Yeah. So hiyo ndio kitu amekuwa akifanya after hiyo nini? Kinyana. Lakini ndio tumfinye. Hata si tumfinye. Mwenye anasema anafinya watu, si ndio tumfinye na hiyo nini? Okay, the just reason that you're saying about this is because each and everyone goes there. Unasema, oh mfinye, oh mfinye, sijui nini na nini na nini. They don't assist. But for us, we can do an impact to their life. Yeah, we can do something. The whole family to feel tumefanya kitu ya maana. And umeona, the second born, he's an artist. Yes. Yeah. I think we can also do something. At least we have to do mangoma zake. It's gonna be a good thing. It's gonna be fun. Let's do something in this country, man. Saidiane, man. Let's support yane. Ama ni aje. Tufinyane. Unajua wewe enda place. Tu na place tufinyana. Eh. Aya, so, until next time, please make sure that you have subscribed, you have turned on that notification bell, you smash. Like it, share it, and until next time, we are out. And also, go to MC Tony. MC Tony official, you can see it down. Yeah, subscribe there. Ile tunakumalizia umeji bari yanga zija kanda ni mtu mwenye anapeana anga nini au umesikia the only MC who gives to people. Yeah, if you have a wedding, kindly kama unataka zawadi tafadhali sitakupea stove next. Sawa. Sitakupea kitu kama Hey, I'm going to tell you what I can get out of the letter. So we are out.